Amen. Ukaingia kwa pasho ukiwa na kiburi. Amen. Ukaingia kwa pasho ukivumilia Mungu katika roho. Amen. Aliyekudharau atambue kuwa una Mungu. Amen. Aliyekudharau akuone ukifanikiwa. Amen. Aliyekudharau akuone. Hey. Hata kama uko wapi uko kizini. Wamekudharau siku nyingi wakakupatia majina. Bwana asifiwe. Amen. Ukienda katika kitabu chengine Mathayo ngapi nasema? Huyo kulikuwa na kipofu na watu wakamdharau sana. Huyo kipofu wakambandika majina. Bwana asifiwe. Wakasema muombaji. Wakasema yule kipofu. Leo majina leo bandika mabaya ninayotoa. Bwana asifiwe. Amen. Sitaenda sana, sitaki kwenda hapo. Kwa ajili nataka nimpishe mtumishi wa Mungu. Yes. Wamenipa tu nafasi kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Lakini naomba Mungu awajalie na Mungu afanikishe. Amen. Tupe makofi mazuri tumshukuru. Amen.
Lakini wimbo ulipopita hapa niwezeshe. Jesus.